Amen. God bless you so much. Thank you so much for coming. Please have your seat. May your heavens never shut in Jesus' name. Amen. Nimesikia sauti vizuri sana ya Mwenyezi Mungu. Uh-huh. I was praying. Uh-huh. I was thinking this is a month of open doors. Amen. Lakini Mungu akaniambia hapana ongea mambo ya tumalango. Uh-huh. Si milango raundi ni malango. Amen. Not the doors. We are talking about gates. Uh-huh. The gates of your blessing. Uh-huh. Will never be shut and again in Jesus' name. Amen. Nasema milango na malango. Uh-huh. Yanakufungukia. Amen. Maandiko inasema ya kwamba Jericho. Uh-huh. Ilikuwa imezingirwa na ukuta. Uh-huh. Na malango yalikuwa yamefungwa. Uh-huh. Lakini walipomshangilia Bwana. Amen. Malango yakafunguka. Amina. Ninatabiria watu kama kumi na wawili. Aha. Ya kwamba mwezi huu wa kumi. Aha. Malango yatafunguka. Amen. Watu watapata pesa. Aha. Watu watapata biashara. Amen. Watu watapata kazi. Aha. Wengine watapokea promotion. Aha. Wengine ndoa zinafunguliwa. Amen. Wengine watapata mashamba. Aha. Wengine watapata maploti. Amen. Ningekuwa wewe ningesimama niseme I receive in the name of Jesus. Amen. God bless you. Amen. Mungu awabariki. Amen. Kwa madaika machache, wageni wetu ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi. Karibu sana, hapa ndio Kings of Ministry. Amen. City. We are a city in a city. Amen. We are not in village. Uh-huh. And we don't know mambo ya village, mambo ya kijiji sisi hatujui. Angalia mtu, angalia mtu mwambie sijui habari ya kijiji mimi. Sijui habari ya mimi kijiji. Mimi sijatoka kijijini. Mimi sijatoka kijiji. Mimi nakaanga city. Mimi nakaanga city. Hallelujah. Amen. Nataka kuwashukuru sana wale ambao mlisimama na mimi wakati niliitwa na baba kule Nairobi. Actually sijawahi jua kama mnapenda pastor wenu hivyo. Uh-huh. This time round ndio siku ya kwanza tangu tuanze ministry. Uh-huh. Kwenda safari bila kung'ang'ana. Amen. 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 You supported hata nikashangaa. Uh-huh. Hai, Mungu awabariki. Amen. Yani the way you supported me, may God support you in Jesus' name. Amen. Yani nilikaa maisha ya kifahari. Uh-huh. Usicheze na kulala nyumba siku moja 3,000 usiku mmoja tu. Gilizia mara 3. Mwezi usini msala wa Mungu. Na ni wewe ulisimama na mimi. Si Mungu akubariki. Amen. Si mipaka yako ipanuke kabisa. Amina. Si Mungu wa utajiri akutajirisha. Amen. Wewe na watoto wako in Jesus name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So Mungu awabariki sana. Apostle aliniambia niwasalimie sana pamoja na Pastor Susan na kanisa yote ya King's Camp Ministry Nairobi. Amen. Hizo salamu ni zenu, pokeeni kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Na walifurahi sana. Waliniambia wamefurahi tu. Amen. Nikasikia fununu huko tu, fununu. Unajua kwa usakanangi fununu huko chini. Nikasikia walisema huyo pastor aletwe tena. Amen. Mimi nikasema ndani yangu sitaenda peke yangu tena. Amen. Kuna watu nitaenda na wao hapa. Amen. Hata ukalale hoteli ya 3,000. Aha. Uvunje mashetani ya kule tulizaliwa. Amen. Sema amen. Amen. Na ukue na simu, nitatafuta mtu ako na simu kama imana kuko na wifi. Wifi ni chakula ya kukula usiku. Wifi. Chakula tunakulanga usiku hapa. Sasa watu wa hizi simu za kufinya finya ukipeleka hiyo hata ajui maana yake. Unatafuta mtu akona kitu kama hii. Amen. Akifika hapo ana connect. Alafu anaangalia dunia. Amen. Na kila room iko na ka TV, unawakisha. Niliwakisha nganga akaimba usiku mzima na mimi nimelala hapo. Nikajua kama kuna mapepo inachezanga, icheze na mzee hapa, nimelala. Amina. Nikajua hapo haiwezi karibia. Amen. Amen. Amina. Once again, God bless you. Amina. I love you. Amen. And we are praying for you. Amina. In Jesus' name. Amen. Hata mke wangu alinishangaza sana. Nikitoka aliniambia kabla hujaenda kunywa maji yetu. Huyu. Alinishangaza, sikuwa nafikiria atanichukua kama pastor. Baraka za pasta zingi yako. Amen. Watoto wako tabike. Amen. Mungu anaye nitumia watembele. Amen. In Jesus name. Amen. Tutakuwa na maombi hii wiki, prayer and fasting, na ni huduma yetu yote ya King's Camp Ministry kutoka Tuesday, Wednesday na Thursday. Prayer and fasting. Unakumbuka tulianza tangu tutoke
the Zion Annual Conference. Tumekuwa na hiyo maombi. Nitakuwa nawaelezea tunaombea nini na Mungu atatubariki sana. Amen. Niko na tangazo lingine ya kusema ya kwamba kama uko hii kanisa, tafadhali ingia HBC. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ingia HBC na kama inawezekana be registered in that HBC, andikishwa kwa hiyo HBC. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ingia kwa HBC kama hauko kwa ushirika, na kutumia neno tafadhali. Ingia kwa ushirika, jiona na kiongozi, andikwa kwa hiyo kitabu yao, mambo utokea. Amen. Amen. Na niliwacha kupeana kadi ya fungu la 10. Maana hata nikikupatia, ukileta bahasha umeandika fungu la 10, kuna maombi naombeanga wale wanatoa fungu la 10. Amen. Amen. Kuna maombi naombeanga wale wanaenda HBC. Amen. Yesu alisema wewe chukua chakula cha mtoto ukapatia umbwa. Amen. Amen. So kuna watu ambao huwa niko na majina yao. Hata nikakupeleka kwa mahali naombeanga kwa kona, utakuta majina ya watu kadhaa nimeweka pale. Amen. Na kwa sababu gani? Nawaombea kwa sababu wana support kile Mungu ameniita kufanya. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hivyo ingia HBC, huwa naitishi hizo vitabu na angalia. Angalia hata kama si mtu anakujanga hii church na anaenda HBC, huyo mtu ni wetu. Huyo mtu ni wetu. Na kama uko hapa na ama mko na HBC people ambao hawakujanga hii kanisa, nataka majina yao HBC leaders. Uniambie huyo si wa Kings Lab lakini huwa anakuja ushirika wetu. Huyo na mimi nimuongezee kwa prayer room yangu. Amen. Na Mungu atambariki zaidi. Amen. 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 Jambo ile ingine tangazo ni kwamba next week Sunday ndio tutakuwa tunabariki akina Shosho. Shosho Meno na Elizabeth Mumbe kule wa kule Ngwata. Na hiyo ni baraka ambao sijui kwa nini mlianza vizuri na tukafika mahali tukalegea. Last month hii imepita, hamkufanya vizuri. Sijui nini kilikuwako. Lakini ukikosa kupandia hao watu, kuna baraka ingine hata mimi pasta sina iko na hao shushu. Amina. Amen. Amen. Kuna watu hapa hawana wazazi. Sasa hao ndio wazazi Mungu ametupatia. Hallelujah. Amina. So hao ndio aged hapa. Hao ndio naweza tukasema miaka imesonga songa. Kuna wengine tu hapa lakini hawa yao imekata kiwango. Amen. So next Sunday kila mtu akuje na kitu, na wale wako nazo leo wapatie mama Siandani, na kama hawana wapatie Pastor Judy aweke, ndio mama akija apewe. Sunday tuwapatie. Actually apostle ashatuma zake. Anatumanga the first week. Tulikubaliana tutakuwa nawapatia second week. Hiyo kitu isitoke kwa mawazo yako. Kumbuka tuko na watu, na watu ni malaika. Wakiwa hapa wanaweza fanya Mungu atubariki ama Mungu atuchape. Hivyo ndivyo apostle aliniambia. Aliniambia hao watu wakiwa hapa wanaweza fanya Mungu abariki hii kanisa ama isambaratike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na nikajua ni ukweli kwa sababu kuna sometimes naongeanga na Shushu. Unasikia anafanya kutabiri akifikiria anaongea. Hata Shushu wangu hata wale wamweka karibu na yeye, anaongeanga purely prophetic. Because Amen. They are angels in our midst. Amen. Let's celebrate our Shushus in Jesus' name. Hallelujah. So make sure you come prepared next Sunday. Na wale mko nazo leo, andikisha mahali tuwalipe, na Mungu atatubariki sana. Amina. Tarehe 27 ni mwezi huu, itakuwa Jumapili. Tutakuwa na fund ama si fund drive, ni love giving. Tutakuwa na kutoa kwa upendo kununua gari ya pastor wetu. Amen. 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 Ninashukuru kwa sababu hiyo gari tutanunua. Amen. Maana nikikuona mimi naonanga kila kitu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amina. I'm praying for you na najua Mungu kuna baraka anakupatia kwa sababu ya hiyo gari. Kwa hivyo tuombe hiyo siku wakati tutakuwa prayer and fasting. Hiyo ni kitu ya kuombea sana. Fungua pesa. Amen. Fungua pesa kabisa. Unajua nasikia harufu ya magari. Si gari moja. Amen. Nasikia harufu ya magari. Amen. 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 Na kama unataka kuamini Mungu wangu, maana leo nataka kufundisha covenant. Maagano. Nataka upandie hiyo gari. Useme hii gari napanda, nasikianga kupanda, nanunua gari hata mimi. Amen. Nione kama kwangu hakutaingia gari. Amina. Amen. Amen. And the covenant that works in me will automatically duplicate in your family. Amen. Hiyo ni kizungu lakini jina nimesema hiyo baraka Mungu amenipatia itaingia kwenu in Jesus name. Amina. Understanding the power of covenants, nataka kufundisha dakika chache. Kumbuka leo tuko na ibada very powerful ya ibada ya meza ya Bwana.
na tutakunywa damu ya Yesu na tutakula mwili wa Yesu. Amen. Kila kanisa yetu ya King's Love wanafanya hivyo leo. Hii ni tamaduni. Tuko na mass. Eh? Sinaitangwa mass. Eh, sisi kwetu tulikuwa tunaita mass, misa. Kama ndio tuna misa. Misa. Hata wewe Yesu. Amen. Na ndio sasa misa tuika hose ya bata. Wewe hiyo sijamaanisha. Lakini ni uzuri sana kukua katika ibada kama hii. Amina. Inua mkono mmoja juu, inamisha kichwa chako chini, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimefungua moyo wangu. Nimefungua moyo. Zungumuza na mimi. Zungumuza na mimi. Nifundishe umuhimu. Nifundishe umuhimu. Wa agano. Wa agano. Ninaposhiriki ibada ya leo. Ninaposhiriki ibada ya leo. Naomba agano lako Yesu. Naomba agano lako Yesu. Ikafanye kazi kwa maisha yangu. Ikafanye kazi kwa maisha. Nyumba yangu. Nyumba yangu. Watoto wangu. Watoto wangu. Na kazi zangu. Na kazi zangu. Ninakushukuru. Ninakushukuru. Kwa kunipa nafasi. Kwa kunipa nafasi. Ya ibada kama hii. Ya ibada kama hii. Ninajua maisha yangu. Ninajua maisha yangu. Hayatakuwa ya kawaida tena. Hayatakuwa ya kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na nimeamini. Nimeomba na nimeamini. Sema amen. Amen. Every kingdom, kila ufalme unabebwa na maagano. Amen. Every kingdom is driven by covenants. Kila ufalme unaongozwa na unashikiliwa na maagano. Amen. Maagano ni nini? Maagano ni makubaliano baina ya watu wawili. Na katika hao watu wawili kuna mmoja mwenye nguvu kumuliko mwingine. Amen. Kwa hivyo huyu mwenye nguvu nyingi huwa anamshirikisha mwenye nguvu chache ama ndogo ndio watoshane. Amen. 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 Huwa anamwambia nimelipa gharama, na kwa sababu wewe uweze ukalipa gharama kama mimi, kuja ufanyike mmoja wangu. Amen. Usemekane ulipa gharama. Amina. So agano ni ushirikiano. Ni makubaliano ya watu wawili. Amen. A superior and an inferior. Amen. What is a covenant? Agano kizungu, acha niseme kizungu, I think ndio iko rahisi, lakini nitaelezea tu mpaka uelewe. Covenant is, covenants are binding agreements between two parties. They are binding agreements. Ama ni makubaliano yanafunganisha. Amen. Watu wawili pamoja. Amen. Ile siku utaelewa umuhimu wa ibada hii tunafanya leo. Hautawahi ikosa siku hata moja. Amen. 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 Maana kuna vitu ziko kwa hii ibada. Na ziko kwa maombi, na ziko kwa sadaka. Amen. Na ziko hata kwa kuhani wako. Ziko specifically kwa hiyo ibada. Amen. Na ile siku utashiriki hiyo ibada ndio utapata faida. Amen. Ya agano ya Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Amen. Covenants are either good or bad. Maagano yanaweza kuwa mazuri ama mabaya. Do you know? Unajua ya kwamba wewe ni matokeo ya agano. You are a product of a covenant. Some people somewhere came into agreement and you were born. Ni watu wawili walikubaliana mahali, mama na baba, na ukapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. So what does that mean? Inamaanisha kama baba yangu alikuwa na angano nzuri na mama yangu alikuwa na angano nzuri, wakashirikiana wakanileta duniani, ni kumaanisha mimi ni matokeo ya angano nzuri. Amen. Basi kama baba yangu alikuwa na angano mbaya na mama yangu angano mbaya, na wakashirikiana wakanileta, mimi ni matokeo ya angano mbaya. Amen. Kwa hivyo maisha yangu yote, maana falme hizi mbili, ufalme wa giza na wa mwangaza, zinategemea maagano ambayo tumeingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi kama baba alikuwa na angano mbaya na mama angano nzuri, na wakakuja pamoja, automatically you are a product of a bad covenant. Amen. Hallelujah. Amina. Nimesema kama baba yako alikuwa mbaya na mama yako alikuwa ameokoka sana, alafu walipoana ukazaliwa, wewe uko na dosari. Maana giza na mwangaza hawakai mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Inua mkono sema kila agano mbaya. Kila agano mbaya. Inayo niandama. Inayo niandama. Leo itaniwachilia. Leo itaniwachilia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Everything either living or non-living. Either living or non-living exists by the mercies of a covenant. Kila kitu kizuri, kitu kilicho hai ama vitu ambavyo aviko hai zinaishi kwa huruma ya maagano. Amen. Si nusio ndila wona andunielo ikwatiwe ni maagano. Ni mautia niyo. Yusu kwa nakikamba angano ni utia niyo. Tiwa. Kinu chonde wona andunielo kikwatiwe ni mautia niyo. Either mautia niyo mazeo kana mautia niyo madhuku. Amen. Na kwa sababu hii operation tumeanza Friday ni ya kuvunja limits. Kuna watu tumeshikwa kwa sababu ya covenants ambazo zilileta hapa. Zenyewe zinasema ya kwamba tuzaliwe lakini tusifanikiwe. Maana ni makubaliano yaliwekwa. Yes. Wazee wetu walitenda dhambi na wako. Lakini sisi tunateseka. Amen. Kwa sababu ya makubaliano yao. Aha. Inua mkono sema kila agano ya kiukoo. Kila agano ya kiukoo. Unaweza kaongea zaidi. Yes. Unaweza kaomba zaidi hiyo. Yes. Sema kila maagano ya kiuzee ya kiwazee. Kila maagano ya wazee. Maagano ya kiukoo. Maagano ya kiukoo. Yanayonishikilia nisiende mbali. Yanayonishikilia nisiende. Yataniwaachilia siku ya leo. Yataniwaachilia siku sema ya leo. Sema fire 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 fire. Fire fire fire. In the name of Jesus. The strongest among the covenants is the blood covenant. Amen. The strongest among covenants is a blood covenant. Amen. Ile agano iko na nguvu zaidi ya maagano yote. Aha. Ni agano ya damu. Amen. Na kila mtu anayenisikiza saa hii na kunitazama kuna chembe za damu ndani yake. Amen. Na hizo damu yake ama hizo chembe za damu ndizo zinabeba nafsi yake. Amen. Ndizo zinabeba uhai wake. Amen. So kama damu ile nimebeba ni damu ambayo ina chembe za laana. Yes. Ni kumaanisha kuna limitation sitawaivunja. Aha. Lakini ninaposhiriki damu ya Yesu Kristo. Amen. Damu ambayo haina dosari. Aha. Hizo vitu za kiukoo huwa zinaachilia mtu. Yes. Ipo leo nataka nitangazie mama na mzee. Aha. Hii kikombe ninakupatia siku ya leo. Aha. Hapana kikombe ya mchezo. Amen. Laana ya ukoo itakatika. Aha. Maneno waliosema itaisha uwezo. Amen. Kwa sababu damu ya Yesu Kristo. Aha. Inanena mambo mema. Amen. Hiyo nimetangaza mwezi wa 10. Aha. Malango yanakwenda kufunguka. Amen. Damu ya Yesu Kristo haiongei kushindwa. Aha. Damu ya Yesu Kristo inaongea ushindi. Amen. Damu ya Yesu Kristo haiongei laana. Aha. Inaongeanga baraka. Aha. Haiongeangi umaskini mpendwa. Amen. Inaongeanga kutajirika. Aha. Ninakuambia nikikutabiria. Amen. Ya kwamba maagano yanaokataa. Aha. Ukisonga kwenda mbele. Yes. Yanakatika siku ya leo. Amen. Inua mkono sema fire. Fire. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. So among covenants, katikati ya maagano mengi ambayo hufanywa na watu, agano ya damu ndio agano iko na nguvu sana. Amen. Na ndio inafanyanga watu wawili wanashikana. Kijana anawacha wazazi, msichana anawacha wazazi, na wanaenda kuanza kwao blood. Amen. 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 Na from that union kunazaliwa a family. There is something about blood today. Inapoingia ndani yako. Yes. Hiyo operation tutaendelea mpaka mahali neema itatufikisha. Maana lazima limits zifunjike. Amen. Mimi nakwambia ukweli, kitambo Oktoba hii ifike mwisho. Aha. Hakuna kizuizi na hakuna mipaka watakuwekea. Amen. Kila mahali utaendelea vile Mungu amesema uendelee. Amina. Ukisema amina kubwa, neema ikuangukie kabisa. Amen. In the name of Jesus. Ninakuombea Frida kwa sababu ya sadaka yako kwa ima dhabao. Aha. Any evil covenant. Yes. Finding your destiny. Aha. I set it on fire. Fire. Naombea Frida kwa sababu ya sadaka yako. Aha. Maagano yote imekamata masomo yako. Yes. Yamekamata hatima yako. Yes. Yamekamata harusi yako. Yamekamata biashara zako. Amen. Ninayachoma
Magano ya umasikini yanakatika siku ya leo. In the name of Jesus. There are things that power covenants. Kuna vitu ambazo huwa zinapatia maangano nguvu. Number one, madhabahu. There are things that gives a covenant power and establishment. Amen. Kuna zile vitu ambazo huwa zinafanya agano iwe na nguvu na ifanye kazi. Na kitu cha kwanza kinaitwa madhabahu. Amen. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni kitendo huwa kinatendwa na watu na wanauzisha nafsi zao na roho zao. Amen. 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 Na hapo kuna roho na nafsi zao, wanaweka mpaka mawazo yao na nguvu zao za mwili. Wanafanya kitu. Hicho ndio kuwa kinaleta madhabahu. Sema amen. Amen. Number two component inaitwa sacrifice. Sacrifice ni dhabihu. Mtu huwa anatoa. Kwa hiyo madhabahu ameanzisha. Alafu anaenda mara kwa mara. Anafanya ibada pale kupitia dhabihu. Understand, I'm not talking about offering. I'm talking about sacrifice. Amen. Kile kinafanya watu wa dunia wenye majini, madevil worshiper, watushinde nguvu ni kuelewa tofauti ya sadaka na dhabihu. Akiambiwa nipatie sister yako ununue gari, atakangi kujua ni sadaka ya uchungu, ni dhabihu, ana sacrifice sister yake ananunua gari, na tunajua na hatuwezi muuliza maana tunamuongopa. Amen. Ifanyie hivi. Unaweza kuwa member of this altar, of this church, lakini there is no sacrifice whatsoever katika hii madhabahu. Kile kinajulikana hapa ni sadaka. Ndio maana unaonanga wakati unakuta hii kanisa, maybe somebody has messed up with a chair. Mtu ameharibu kiti ama anagonga gonga vitu. Usikiangi ndani yako kitu kinakuumiza, maana haukulipa gharama ya hiyo kitu kwa dhabihu. Yule mtu amoinunua kiti akalete hapa na akute kiti imewekwa pale, utaona amechukua arudishe ndani, maana anajua gharama ya kiti kuwa kanisani. Amen. Lakini yule hajawahi leta, atachukua na awache pale, maana yeye hakununua, alitoa tu sadaka. Shilingi 50, maana 50 huwezi nunua kiti. Ni yule anafanyanga kazi za dharura. Hiyo ndio inaitangwa sacrifice. Amen. Katika hii madhabahu ukitaka kujua kama unafanyanga dhabihu ama sacrifice kwa hii madhabahu, angalia kile unafanyanga extra. Amen. Wacha zile tunafanya hapa za kawaida. Ile unafanya extra na hakuna mtu anaona, hiyo ndio inaitangwa dhabihu na ndio inafanyanga agano yako iwe na nguvu. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna vitu mingi sana wale tunafanya ministry hapa huwa tunafanya wakati ya mjui. There are sometimes atulalangi. Wacha ni kuambie, mimi siwezi lala vile wewe unalalanga. Hadi kutoka saa 2 mpaka saa 11. Hiyo masaa na mkanga usiku kusoma Biblia na kukuombea, hiyo ni sacrifice. Amen. Nimejinyima usingizi. Nimejinyima kukaa na mke wangu. Amen. Amen. Maisha ya pastor ni ngumu sana. Pareza siwe. Amen. Unataka ukae na mke wako. Nilikuwa naongea na pastor mwingine mahali. Kaniambia alifika mahali ikahitaji waende kutafuta msaada kwa haya kuhani wao mkuu. Maana huyu jamaa anasema ya kwamba tangu tuanze ministry nimekuwa na kazi nyingi, kwa hivyo sipati time na mke wangu, na any time tunakaribiana naona nachafua anga ya kanisa mzima. Kwa hivyo ile matendo ya mtu ameoana ataki, anaona nikifanya hivyo naharibu. Inaitwa sacrifice. Amen. Alienda akamupoza, akalipa, wakafanya harusi, lakini sasa kwa sababu ya kutaka kulipa gharama. Mke yako hapo anamnunulia kila kitu, jamaa anaenda kulala kanisani wiki mbili. Amen. Mke wake akamuuliza sasa ni nini? Amwambia sitaki kuharibu anga. Naona zile vitu tunapitia anga. Waje wao napiga kutoka Monday to Sunday. Sisi kuna saa inafikanga tunaona tukipiga tutaharibu. Naitwa sacrifice. Amen. Na inabidi tuvumiliane nao, maana kuna watu tunatengenezea covenant. Ndio tumefundishwa honoring the anointed.
Amen. Those guys, kuna gharama huwa wanalipa. No, because of paying cost. Maana sacrifice ni kulipa gharama. Huwa nasifanyia watu wengine mambo na wacha watoto wangu ndio watu wa wengine kwanza wasonge mbele. Amen. Maana ni angano niliweka na Mungu, mimi ni mtumishi wa watu wako. It's a covenant. Na kwa sababu ya covenant hii ipate kuwa na nguvu, lazima nilipe gharama. Amen. Angalia mtu mwambie ukianza kutafuta njia ya kubadilisha maisha, ukianza kutafuta njia ya kubadilisha maisha, fikiria maagano. Fikiria nini? Maagano. Parece sio? Amen. Do you know there are sometimes I pay school fees for other children na zangu wangu wako kwa nyumba nimewafungia. Because niliapa na niagano lazima niikalishe. Ninajua wangu watakaakaa, lakini tukifika pale mbele agano itaivana. Na ianze kuongea nikiwa nimenyamaza. Amen. Ifanye hivi kama tuko pamoja. Ukianza kufanyia Mungu na maagano kazi, usikiangi vitu za kwako zikiwa kubwa, unaonanga za Mungu zikiwa kubwa, inaitwa sacrifice. Ni kitu unafanyanga ya uchungu. Amen. Ya uchungu sana. Uh-huh. Amen. Amen. Vitu zingine nitakuja kukuambia nikikuwa na ndevu. Sasa hizo siwezi nikakwambia maana hautanielewa. Yeah, sometimes tunalipa gharama nyingi. Hawa watu naona wanahudumu hapa, hawa ministers, hawa praise and worship team. Hizi uniform wamevaa, wacha nikwambie, hawana nguo zingine za kutembea. Ni hizo tu. Sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na kwa sababu hiyo huwa nawaambia, lipa gharama, hata usinunue za kwenda chadhi, nunua za madhabahu kwanza, inua madhabahu. Hiyo pesa sacrifice weka kwa Mungu. Huyo Mungu namtumikia siku moja tu. Atakushangaza. Just one day. Amen. Utaamke biulize, mimi ndio nilikuwa nakopa nilipe school, nilipe uniform ya kanisani. Amen. Inua mkono sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nifundishe kulipa gharama. Nifundishe kulipa gharama. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Number 3. What powers a covenant is what we call discipline. Discipline imetokana na the word discipleship. Ama discipleship imetokana na discipline. Ndio unaona Yesu Kristo alipokuja hapa duniani hakuchagua wafuasi, alichagua disciples. People who were disciplined. Wale wameangalia hiyo nini ka video ama hiyo mushipi. Mushipi si ni mushipi? Hiyo video. Unaonanga anaenda hivi, anapita wanaume anasema wewe kuja. Anaenda hivi anaangalia kuja. Anakuta wengine wakivua samaki anachukua. Maana anataka watu walio na discipline ya kumaintain covenant. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa naongea na apostle akiniambia discipline ya covenant ile aliweka tangu aende Nairobi. Akaniambia nikiwa kadhekani nilikuwa nawaambia kuna mtumishi wa Mungu namwekeanga mafuta ya 2000 kila wakati nikisimama kuhubiri. Akaniambia nilipokuja Nairobi nilipandisha sasa ni 7000. Amen. Na kuweke kuwe discipline. Mm. Na hakuna mtu anamwangalia umetuma ama hujatuma, yeye mwenyewe anajiangalia. Amen. Because it is a covenant. Uh-huh. So ukiingia kwa agano na Mungu, hakuna mtu anakufuata ulifanya ama hukufanya. No. Amen. Aliponiambia hivyo na mimi nikapandisha ile ilikuwa namfanyia. Amen. Sitakwambia ni ngapi, lakini kuna kitu anafanya every Sunday kwake. Amen. Hallelujah. Amen. Huwa anafanya kila Sunday. Afadhali nikose, lakini hiyo maana ni covenant and I'm disciplined towards my covenant. Amen. Ukifika hiyo level Mungu akute ya kwamba nobody is watching you. Hakuna mtu anaangalia unafanya nini. Mungu anakuwa rafiki yako. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na ukiwa rafiki ya Mungu huwezi chezewa na anything. Uh-huh. No. Sasa hii wale marafiki uko na wao ndio wanakufanyanga usikie uko na watu wanakuzunguka. Sasa kile kinafanyanga nisikie niko na nguvu ni wewe, maana wewe ni rafiki yangu. Nikikuona huwa nasema tunaenda mbali. Amen. Do you know you are most close to me, you are more closer to me than my family people. Amen. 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 Yaani nimekaa na nyinyi mpaka nyinyi ndio watu ambao naonanga wa familia kuliko wale tumezaliwa familia moja. Na si kwa ubaya, watu wa kwetu si wabaya na hakuna kitu tumekosana. Hata juzi tulikuwa tukakula pamoja. Hata jana baba yangu alikuwa hapa kwa ofisi. My biological father akakuja kunisalimia. So sina, lakini unaona kwa sababu ya covenant imenipatia discipline ya kukaa na wale watu naongea lugha moja ya imani,
tunaomba maombi inaelewana. So kwa sababu ya hiyo nguvu yetu imekuwa nyingi. Amen. Inua mkono sema kila roho, kila roho inao nitenganisha na watu wa Mungu, inayo nitenganisha na wewe watu wa Mungu, nawe utaniachilia leo, wewe nawe utaniachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo nasemanga when you come to this church, yes, mind your own business. Wajana story za huyu alinisemea, huyu alinisemea. Kuna mapepo huyu inafuata watu kanisani, inakosanisha huyu na huyu, ndio wasikue pamoja. Amen. Ndio imumalize peke yake. Aha. Lakini sio wewe katika jina la Yesu. Amen. Pokea discipline ya maagano hii madhabahu. Napokea. Sisi tunapendana. Amen. Sisi ni kitu kimoja. Amen. Salimia mtu mwambie I love you. I love you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sisi tunapendana. Ukisoma pale kumeandikwa kings love. Amen. The word love means kupendana. Aha. Sasa hii chuki inatokanga wapi? Ni kumaanisha huyo mtu anatuchukia hajaingia kwa agano yetu. Akiingia ataanza kusikia wewe ni brother yake, wewe ni sister yake. Amen. Geukia mtu mwingine mwambie mimi nakupenda. Mimi nakupenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. So love is a discipline, ni kitu unajifundisha. Amen. Yesu alisema, Musa aliwafundisha sheria 10, lakini mimi nimeleta sheria moja. Amen. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Amen. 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 Kama Yesu alitupenda, wewe ni nani usitupende? Aha. Ask your neighbor, uliza mtu kama Yesu alinipenda. Kama Yesu alinipenda. Wewe ni nani usinipende? Wewe ni nani usinipende? Kwa nini usinipende wewe? Kwa nini usinipende? Mwambie anza kunipenda. Anza kunipenda. Amen. Amen. Ni discipline ya covenant. Aha. Number 4. Revelation. Ufunuo. Ufalme wote unafanya kazi na unaona unasonga, umeshikiliwa na kitu kingine kinaitwa revelation. Revelation ni siri. Ni siri. Matthew 13:11. Yesu Kristo aliwaambia, "Ninyi mmejaliwa kujijua kuzijua siri za ufalme wa mbinguni." Maana hata wazee wenu walitamani kuzijua na hawakuzijua. Amen. Amen. Siri. Kuna vitu ukijua za ufalme wa kwenu, hautatingizwa na chochote. Na ndio tunaitanga revelation kwa ufupi tu. Ufunuo. Ufunuo maana ni kitu umefunuliwa, kilikuwa kimefunikwa, alafu kikafunuliwa, kikafichuliwa kwako. Ninakuombea wewe unakujanga hii kanisa. Aha. Na wewe ambaye uko connect na hii neema. Amen. Upokee revelation ya maagano. Amen. Hii kanisa kuna agano tuliingia na Mungu wakati tulikuwa na mtumishi wa Mungu. Alituingiza. Hatukufangi mapema. Amen. Hatuzikangi washirika. Amen. Tutashika majirani lakini kwetu Aha. Na kama kuna mtu atakufa ni yule amemaliza kazi yake. Amen. Na hapa sioni mtu amemaliza kazi hapa. Kama shosho meno hajamaliza kazi, wewe hujamaliza. Amen. Haukufi hata kama unataka kufa, hautakufa. Amen. Tutakataa na wewe kabisa. Aha. Nasema tutakataa na wewe kabisa. Amen. Roho ya kifo haina sehemu kwako. Aha. Sema haleluya. Haleluya. It is a secret number 2. Anybody who comes to this ministry, ama ana kuja kwa hii madhabahu. Kuna kuzeeka. Amen. Kuna hiyo inaishanga kabisa. Amen. Na siuangalie wale walikuja hapa wakiwa wazee. Aha. Na uangalie saa hii. Amen. Maana agano ya hapa siri yake ni kwamba atuzeeki. Amen. Ya tatu ni kwamba hapa ukiingia roho ya utajiri na kuingianga tu. Amen. Hata kama utaki. Amen. Unakutana mtu anakuambia nitafutie 2000 na una maana roho ya utajiri iko kwako. Amen. Na kuambia siri ya hii madhabahu. Aha. Kuna maagano hapa inaongea utajiri. Amen. Na watu wote ambao wana support hii madhabahu. Aha. Ninaachilia roho ya utajiri. I receive in the name of Jesus. Amen. Na Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Ninakuambia Paul nikio kwa sababu ya sadaka yako. Aha. Agano ya utajiri kwa hii madhabahu. Amen. Yekuvamia kuanzia siku ya leo. Amina. In the name of Jesus Christ. Amen. Number 5 thing that powers a covenant. Amen. Is priestly position. Amina. Sehemu ya kuhani. Sehemu ya nani? Ya kuhani. Ya kuhani. Position ile umepatia mtumishi wa Mungu kwa maisha yako inaweza fanya covenant yako ikue powerful ama less powerful. Amen. Ama ikue powerless. Amen. There is powerful covenant
less powerful covenant and powerless covenant. Amen. There are people who are in a category number one, a powerful covenant. Hao ndio wale watu wanaweza kuwa melala, wanaona mchungaji wao amekuja, mchungaji amekuja kwa ndoto na kumwambia hii kiti toa hapa weka pande hii. Na akitoa kunafanyika muujiza. Amen. Maana yeye na kuhani wake wanatembea pamoja. Amen. Hao ni wale kuhani wao akisema tunaenda hivi, hawananga opinion, hapana unaona nilikuwa nafikiria, akisema twende hivi wanasema twende tu. Hawananga story mingi. Amen. Kuna wale ambao ni less powerful. Wako 50-50. Sometimes wanapenda kuhani wao. Saa ingine wanamtoanisha. Anasema hapo ile siku ingine aliongea vizuri lakini leo leo hajatumia hapa. Less powerful covenant. Amen. Na kuombea usikue hiyo katika jina la Yesu. Amen. Nasema na kuombea usikue hiyo katika jina la Yesu. Aha. Na kuna wale nao powerless. Powerless covenants. Mambo yao wanaweza fanya anything, anything hata hawahusishi kuhani wao because hawana covenant na yeye. Anaweza fanya anything. Unamsikia huko ako masinga, pasa yake ajui. Amen. Amen. Ako na chadhi, hata vyombo ndio hizo zinachukuliwa hapo, hata anakuja anachukua washirika watano, twende ondoe chadhi na pasa ndesi. Na aziano wa covenant Yesu. Usiwahi kuwa hiyo katika jina la Yesu. Amina. Nasema na kuombea kuwa a powerless believer. Amen. In the name of Jesus. Amen. There are things in the kingdom of God. Kuna vitu katika ufalme huu wa Mungu. Mimi siruhusiwi kwenda kuuliza. Hata nikiongea nitaambiwa rudi atukujui. Sons of Sceva, wana wa Sceva walienda wakasema hivi. Wakakuta mapepo ndio hii inasumbua mtu. Wakaiambia nyenye mapepo tunawaamurisha kwa jina la Yesu Kristo ambaye anahubiriwa na Paulo, tokeni. Oh, ikasema huyu mtu hajulikani huko. Hata Yesu mwenyewe hamjui, alifanya kumsikia kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na kwa sababu ya vile walijiintroduce, wakajulikana hawana covenant na jina la Yesu. Mapepo ikakula vizuri. Na ikatoa shati na ikakuja kuwararua. Kwa sababu walienda bila position ya kuhani. Amen. Kuna vitu mimi nikitaka kwa Mungu, naendanga naambia Mungu, Mungu wa apostle, sunipatie kagari vile ulimpatia. Sasa hiyo maombi inaenda rahisi sana. Amen. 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 Lakini kienda Mungu nipatie gari, Mungu nipatie, ataniuliza, hauna mtu unaweza kukurifaa kwake, utap kwake. Maana kuna covenant na hiyo kitu. Ukienda kwa reference ya huyo mtu utapewa. Sijui kama kuna mtu anaelewa ile language natumia hapa. Unanielewa tafadhali? Yes. Maana nataka nikufundishe agano. Hii ibada tunafanya leo, nataka tuvunje limitation kabisa. Amen. Kabisa. Vitu zingine, stories zingine za kuniambia, sio uliota ati unakimbizwa na chura. Chura alitoka wapi? Kwani niko wapi? Kazi yangu ni nini? Chura anafanya nini kwako na akujangi kwangu? Amen. Nikumaanisha kuna disconnect. Priestly position kazi yake ndio hiyo. Anachunga roho zao usiku na mchana. Hebrews 13:17. So ukijiona saa zote ndoto mbaya, kisirani, hati kwako amuongeleshani, sisi tunaendelea kucheka pande nyingine. Kwa nini kwako hakuna hiyo? Maana ile position ya kuhani aliye na covenant haiko. Kuna disconnect. Inua mkono sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninapoingia kwa agano siku ya leo, ninapoingia kwa agano kupitia damu yako, kupitia damu na mwili wako, na mwili wako, ninapokea roho ya kuhani, ninapokea roho ya kuhani katika boma yangu, katika boma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Alignment to a covenant allows you to flow to your destiny without struggle. Alignment with your covenant. Alignment ni kujipanga vizuri na agano. Na njia mzuri ya kualign with your covenant is aligning with your priest. In Genesis chapter 49 verse 1. Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Unasoma hapo maandiko nasema, na Israeli akaita watoto wake awabariki. Na walikuwa makabila 10 na ngapi? Mawili. Kila kabila ilikuwa na covenant. Kuna covenant ilikuwa ya makuhani. Ndio wao wanaitwa Levites.
ya kwamba mtu yote atatoka katika kabila ya wa Levites ama Walawi atakuwa kuhani. Yule atatoka kabila ya Ruben atakuwa ile. Yule atatoka kabila ya hiyo atakuwa hii. Yule atatoka hiyo atakuwa hii. Kila tribe had a covenant. Kwa hivyo kila kuhani unamwonanga ako na covenant. Na njia mzuri ya kusurvive bila kung'ang'ana ni kuingiana na agano na yeye. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Every tribe was a covenant by itself. Aha. Hebu soma tusikie vile inasema Mwanzo 49 verse 1 kuteremka. Yakobo akawaita wanawe. Aha. Akasema. Akasemaje? Kusanyikeni pamoja niwaambieni mambo yatakayowapata siku zijazo. Ni watio walikuwa 12. Njooni niwaingize kwa agano kwa kuwanenea, niwaambie mambo ambayo yatakuja kuwatokea baadaye. Kwa hivyo mtu yote ambaye anaingia kwa agano lazima ajue hiyo agano imenenwa inasema nini. Amen. Ndio pale kesho ajue ata benefit ama hata benefit. Na ukisikia hii agano haileti kile ulikuwa unataka, usiingiane na hiyo. Amen. Akamwambia njoni niwaambie mambo ambayo yatakuja kuwapata baadaye. Endelea. Kusanyikeni msikie. Aha. Enyi wana wa Yakobo. Aha. Nisikilizeni mimi Israeli. Mm-hmm. Baba yenu. Aha. Wewe Rubeni ni mzaliwa wangu wa kwanza. Endelea. Nguvu yangu na tunda langu la ujana wangu. Aha. Wewe wawapita ndugu zako kwa ukuu na nguvu. Aha. Wewe ni kama maji ya mafuriko. Endelea. Lakini utakuwa wa kwanza tena. Maana ulipanda kitandani mwangu. Endelea. Mimi baba yako. Wewe ulikitia najisi. Aha. Naamu. Wewe ulikipanda. Simioni na Lawi ni ndugu. Silaha zao wanatumia kufanya ukatili. Lakini mimi sitashiriki njama zao. Aha. Roho yangu usishiriki mikutano yao. Maana katika Asiria yao walimuua mtu kwa utundu wao walikata mshipa wa ng'ombe. Na laani Asiria yao maana ni kali mno na ghadhabu yao siwe na huruma. Endelea tu. Nitawatawanya katika nchi ya Yakobo. Nitawasambaza katika nchi ya Israeli. Endelea. Wewe Yuda, ndugu zako watakusifu. Adui zako utawakaba shingo na ndugu zako watainama mbele yako. Wewe Yuda mwanangu ni kama mwana simba ambaye amepata mawindo yake akapanda juu. Kama simba ujinyosha na kulala chini. Aha. Simba mwenye nguvu. Nani adungutuye kumuamusha? Unasikia? Anajaribu kuweka kila mwana katika a certain covenant. Anamulinganisha na kile chake. Kwa hivyo, kila kabila, kila mtumishi wa Mungu unaona amesimama hivi. Kuna backing force. Kuna neno ilinenwa nyuma yake. Na ndio inafanyanga aendelee. Amen. Ninaombea mtu yote ameunganika na hii madhabahu. Aha. Neno ambayo ilinenwa kwa hii madhabahu. Amen. Na Kings Lab Ministry na baba yetu wa kiroho. Aha. Hiyo itakuwa sehemu yako kila usiku. Amen. Sehemu yako kila mchana. Aha. Sehemu yako kila asubuhi. Amen. Adhuri na jioni. Aha. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sikia 2 Kings chapter 20 verse 1 to 11. Another thing that powers covenant is what we call service. Kutumikia. Ile kutumika unatumikia Mungu. Inaweza fanya agano ikufanye mambo mazuri ama mabaya. Jeremiah 48:10 inasemaje? Amelaaniwa anayezuia upanga wake kumwaga damu, anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Covenant inakataa kumletea baraka kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Wapendwa, ni wakati mzuri sana wa kutumikia Mungu na nguvu yetu yote. Amen. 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 Nilikuwa nachekeshwa na baba yetu jana, Reverend Dominic alikuwa hapa. So tukiongea hapo mambo ya huduma, akatuambia watu wamekosa kuelewa Mungu. Unajua alikuwa anatuelezea kama mzee akona masiku ya kutumikia Mungu na kuhubiri.
akatuambia watu wameanza kusahau ya kwamba Mungu ako na wivu. Na akatuambia kitu very important, na nikasema hiyo sitawahi sahau. Akasema angalia wale watu hawataki kutumikia Mungu. Wanakusanya mali, wananunua maploti, wananunua magari. Hizo vitu si mbaya, ni nzuri sana. Yesu alisema mtapata hapa duniani 100 kwa 100 na mbinguni uzima wa milele. Kwa hiyo hizo vitu si mbaya, lakini kuna vile shetani anaweza zitumia akatukamata. Hivi akasema yeye amezika watu wengi matajiri. Amekufa akiwa na millions of Kenyan shillings katika benki na anatembea na pikipiki ya bodaboda. Anapokufa mali yake inagawanwa na watu ambao hawakuifanyia kazi. Panaweza asifiwe. Amina. Na akatuambia kitabu cha Luka kinasema tajiri mmoja alipanda shamba. Akapanda mali, akapanda. Na alipoenda shambani akakuta mavuno vile iko mengi, akarudi nyumbani akakuta hizi magala ni kidogo. Akabomoa hizo magala madogo, akapanua zikakuwa kubwa. Na akaingiza wafanyikazi, wakatoa chakula, wakatoa, wakaweka kwa magala. Sasa akasema, sasa mimi sina kitu kingine ya kufanya, ni kukula na kukunywa. Mungu alikuja hiyo usiku akamwambia, vile umelala ujue hauamuki. After hiyo kazi yote hakukula kitu, hakuelewa where to serve. Alitumikia tumbo yake akasahau Mungu. Amina. Wapendwa, unapotumikia vitu vyako kumbuka Mungu. Amen. Kumbuka nini? Mungu. Kuna mahali vitu zinakufichanga, yani unafikishangwa na mambo. There are situations you are fixed. Na kile kinaweza ongea ni service. Amen. Yako kwa Mungu. Amina. Unajisema amina nzuri. Amen. Kuna mahali mambo inaweza ikakusukuma hivi. Ibaki option ni moja. Nikumbushe agano yangu ya kunitumikia. Ukinikumbusha nitaondoa hii. Amen. Ezekia alitumikia Mungu, akatumikia Mungu. Ile siku aliambiwa na nabii unakufa. Alikumbuka covenant of service. Nilikuwa natumikia Mungu, nilikuwa nafanya. Mungu akamwambia rudi tena. Muongezee miaka 15. Unajua mpaka wa leo hatujawahi sikia kifo cha Ezekia tena. Amen. Hiyo ni kumaanisha anaweza kuwa ako wai mpaka wa leo. Lakini kile kilimrudisha nini? Service. Amen. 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 Nasema haleluya. Haleluya. Dorcas Tabitha alikufa, akakufa kabisa. Na mazishi ikapangwa. Lakini kabla akufe, mtumishi wa Mungu akatokea. Akakutana na watu ambao walikuwa na impact ya service yake. We measure your service by your impact. Amen. Amen. Tunapima kutumikia Mungu kwako na vile unatunguza sisi. Wajane wakaja wamebeba manguo, hata hii ni yeye. Hata hii ni yeye alishonea. Hata ile, hata hii nimevaa, ni yeye alishonea. Hiyo kitu ikanguza Mungu. Amen. Petero akasema rise up again. Amen. Ile siku utafika mahali hivi usikie uko fixed. Utakumbusha Mungu nini? Amen. Amen. Amina. Madhabahu ndio hii imefika mpaka kule hivi. Utakumbusha nini Mungu? Mimi kuna vitu na nguzangwa hivi. Kwanza nikisikia wameanza kukamata pesa yangu, naulizanga Mungu, data bundles sitawekwa na nani? Stima itawekwa na nani? Mungu, pesa iko wapi? Haraka haraka zinaachiliwa. Maana kuna covenant ya service. Kuna watu leo ninawaingiza kwa covenant ya utajiri wa pesa. Amen. Ayajajaja. Amina. Utakuwa nakumbusha Mungu, namwambia kumbuka kila wiki niko na covenant na madhabahu. Where is my money? Amen. Unaona inawaachiliwa. Kama unatamani hiyo, inua mkono sema napokea hiyo neema. Napokea hiyo neema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wakati na ndio hiyo 2 Kings chapter 20 verse 1 to 11. Wakati huo Ezekia aliungua sana karibu kufa. Ndipo nabii Yesaya mwana wa Amozi alimwendea na kumwambia, hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu. Alikuwa mgonjwa. Wewe kwa nini unangonjeka na una kitu ya kuambia Mungu? Aha. Huu mwezi ni wa covenant.
ingia kwa covenant na Mungu kwa hii madhabahu. Amen. Na ukuwe na discipline na hiyo covenant. Aha. Utaona vile maisha itabadilika. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nilipokuwa naongea na baba yangu wa kiroho nilipotoka Nairobi, alinipigia simu. Niambia nimeangalia, nimeona umefanya kazi, umehubiri. Kitu kimoja nashukuru wewe umelan ni kulipa gharama. Aha. Hakuna mahali nimpigia simu, sina fare, sina chakula, sina mahali pa kulala. Nililipa gharama na nilipotoka hapo nikafanya kazi kwa hiyo madhabahu. Amen. Si kwenda kukanyanga kanyanga madhabahu ya mtu hapo, kurukaruka hapo na hakuna kitu nafanya. Mm. Na nika make sure nimefanya kitu kwa hiyo madhabahu. Kwa sababu wewe ulikuwa umenituma. Aha. Na hiyo ndio ilikuwa nataka nikakufanyia kwa hiyo madhabahu kubwa. Amen. Tutumikie hiyo madhabahu, sio kuhubiri peke yake. Aha. Tufanye kitu kwa hiyo madhabahu. Amen. Wakiinuka tunainuka na wao. Amina. Wale walisimama na mimi natangaza tena. Aha. Kwa sababu hiyo kusimama na mtumishi wa Bwana. Aha. Mungu wa mbinguni asimame na wewe. Amen. Pokea hiyo baraka mara tena in Jesus name. Napokea. Akamwambia sasa jiandae unakufa. Akamkumbusha. Hiyo ndio nataka kwanza utoke hapa na. Hizo zingine ni mzuri lakini jiulizange. Nikiingia kwa matatizo nitakumbusha Mungu nini? Aha. Mimi na watoto wangu wakishikwa na hiyo nitakumbusha Mungu nini? Mzee wangu, mke wangu akiingia kwa taabu, nitakumbusha Mungu nini? Aha. Ni makosa wapendwa kuwa hapa na hakuna kitu tunafanya. Amen. Na ndio inaitangwa kusacrifice. Aha. Amen. Amen. Kufanya nini? Kusacrifice. Amen. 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 Aha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Aha. Amen. Amen. Kutumika. Aha. Amen. Aha. Amen. Amen. Discipline. Sikuambii ufanye kama mimi lakini nakufundisha by example. Ili unasikianga nikikwambia hapa that is what exactly I do. Aha. Na kama ingekuwa ni uongo hatunge survive hapa. Hapa tungemalizwa hata si ati kiroho, kimwili tungeuawa kabisa. Amen. Lakini kwa sababu ya covenant na discipline of covenant and serving God by covenant tutasimama. Amen. Na kuambia hata katikati ya njangwa tutavuna. Amen. Inua mkono sema siku ya leo. Siku ya leo. Mimi naingia kwa agano na Mungu. Mimi naingia kwa agano na Mungu. Nitamtumikia kwa hii madhabahu. Nitamtumikia kwa hii madhabahu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. So serve God with a covenant. Amen. Tulipoanza kutumikia Mungu hapa niliambia Mungu nataka kuvunja madhabahu ya kwetu. Na nikaambia Mungu nitaanzia na ile kidogo niko nayo.
kila wiki. Hiyo ni makubaliano yangu, nimekuambia angano ni makubaliano baina ya watu wawili. Nikamwambia Mungu kila wiki hiyo madhabahu itakuwa nawekelea sadaka ya 500. Na sitaki kujua itatoka wapi, lakini hiyo ndio nimeweka na wewe. Ndio ni challenge vitu za kwetu. Amen. Amen. Nikaanza kila wiki naweka tu. Zingine napita, zingine nafika tu 5. Ukifanya 500 kwa mwaka, kwa mwezi, hizo ni 1000 ngapi? 1000 ngapi? 2. Mwaka una wiki, uko na wiki ngapi? 52. Si ndio? Sasa fanya 500 times 52. Utapata 26,000. Hizo nimetoa, sijangangana. Niliambia Mungu nataka nifanye kitu kwa madhabahu. Kama kuna ngombe zilichinjwa kwetu, hii yangu ikuwe ni ngombe. Amen. Mwaka wa kwanza nikaweka ngombe. Mwaka wa pili nikaweka ngombe. Amen. Mwaka wa na bado naendelea. Nilitoka 500 nikakuja 2000, nikafika 3000, sasa niko 5 nikiendelea mbele. Amen. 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 Sasa mtu ako na covenant aina hiyo, kweli atasumbuka? Hawezi. Hawezi. Hata akarogwa, wachai wataroga, wamngojea wakufe, wasikie bado anawika. Amen. Kuna watu hapa wataingia kwa agano na ima na baa. Na kuambia utawika katikati ya maadui zako. Amen. Watapigana na wewe na hawatakuweza. Sema my father, my father. My father, my father. Teach me about covenants. Teach me about covenants. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pe Yesu makofi mazuri na ukamate neema. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni rahisi sana kujifanyia mtihani kwa agano ya kutumikia Mungu. Ni rahisi. Ni rahisi, ni kitendo utaamua kufanya na ujipatie tabia ya kukalisha hicho kitendo. Na unakifanya na unafunga macho. Unasema kile kitaharibika kiharibike, lakini hii tabia ya kufanyia kazi ya Mungu sitawaacha. Ukifika mahali kama Ezekia, utageuka tu hivi. Amina. Umkumbushe Mungu. Utasikia mbingu zimefunguka. Amina. Leviticus 26 verse 3 to 10. Leviticus chapter 26 verse 3 to 10. Please don't serve God as if you are donating to God. Usitumikie Mungu ni kama unamsaidia. Tumikia Mungu ni kama wewe ndiye unasaidika na Mungu. Amen. Amen. Yaani dhuko mangaibu hizi ni wateja ingaitiwa mteja. Yesu nataiwa. Amen. Ila we mana ou. Vimu noga asuku mwa kuthi HBC. Vimu noga asuku mwa ayuli likanu na messenger. Uka utahidhine kweza na power. Wana ina ekanye na stories. Come to our service. It will be powerful. Prophetic. Sijui nini. Where if you are coming, come. If you don't want to come, it's okay. Amen. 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 Kuna njua kuna zingine za kusukuma. Kuna zingine za utawachilia. Maana maandiko yanasema Yohana 8:32. Mtakapojua ukweli, ukweli utawaweka. Naomba ukombolewe na ukweli katika jina la Yesu. Amen. Effects of divine covenants, ama uzuri wa agano nzuri. Uzuri wa kuingia agano na Mungu. Effects of good covenants. Number 1, huwa inakupatia afya. Amen. According to Exodus 23:25. Inakupatia afya. Number 2, uzuri wa agano ya Mungu. Ukiingia na agano na Mungu, uzuri wake number 2 inakupatia wealth and riches. Utajiri na mali. Utajiri ni roho, mali ni material. Vitu zinaonekana. Sio kukopwa 1000 na mwenyewe hauna. Unaanza na hiyo roho ikikaa inaanza kuzalisha hizo vitu. Inua mkono sema leo hii. Leo hii. Napokea roho. Napokea roho. Ya utajiri. Ya utajiri. Na ninapokea mali. Na ninapokea katika mali. Jina la Yesu. Katika jina la the Yesu. The next number 3, uzuri wa agano ya Mungu, kufanyia Mungu na agano. Ni long life, maisha marefu. Angalia watu wote, Abraham, Isaac, Jacob. Wote utasikia na alipofika umri wa miaka. Utasoma miaka hapo utashangaa huyu ni mtu wa aina gani? Ni agano ilikuwa imembeba. Amen. Angalia our special grandfather Apostle Nganga 71 years. Na anabeba gitaa. Unajua nyinyi mnaonanga gitaa ni kitu rahisi.
ni muzigo, hii kitu ni nzito. Tunabebanga mpaka hapa kunakuwa na yuo matangazi. Kwanza yake ni ile kubwa. Amen. Lakini 71 years na bado anapiga ma crusade, anaenda kesha. Ati tuko na mchezo nyingi. Amen. Tuko na mchezo nyingi. Aha. Huyo mzee anaenda kesha, ile gari anaendesha ni ile president anaendesha. Amen. Gari ya 40 million. Huyo mtu anaenda kesha, mimi sina baiskeli. Aha. Hata sijui kuendesha pikipiki. Hata sijui pikipiki ikiwa mbaya na ikiwa nzuri na bado nalala. Na watu wako na maviti na Lexus wanaabudu. Angalia mtu mwambie mimi niko na kazi nyingi ya kufanya. Mimi niko na kazi nyingi ya kufanya. Wanaweza sifiwe. Amen. Kama tunalala hivyo tukiwa na hii beats. Na wewe una baiskeli. Hata tunaenda bali baiskeli ni ya nini? Uko na degree ngapi? Sina. Mimi mwenyewe hata mimi sina hata sijui degree na kaangaje. Ndio maana natafutanga Mungu. Nilitoka hapa last week. Nilihubiri kesha hapa. Nikachapa kesha. Na nikasafiri hiyo hiyo usiku. Nilitoka hapa, nikaingia pale nikajirushia maji, nikaenda kwa gari. Mimi ndio hiyo saa 2 Nairobi. Kufika hivi kuna vitu nilikuwa nanunua za hii kanisa. Singenunua siku nyingine. Nikatoka nikaingia town, nikatafuta, nikirudi saa 9 mvua ikatonyeshea hapo na mebanisha vitu vyetu tunaenda nikaenda kulala. Asubuhi saa 9 ilikuwa nishaamka kuombea ibada. Ilikuwa nimechoka nikirudi hapo. Amen. Amen. Nalipa gharama. Sina time yati ya kulala ni kama nimefika. Sasa kama pastor anafanya hivyo, si tujipime. Amen. Si unaweza ukajipima ukaona uko kelasi gani? So wapendwa, tuamuke. Angalia mtu mwambie mimi nitaamuka. Mimi nitaamuka. Ukilala lala peke yako. Ukilala lala peke yako. Hata kuna mtu asemi hivyo. Angalia mtu mwambie mimi nitaamuka. Mimi nitaamuka. Ukilala lala peke yako. Ukilala lala peke yako. Amen. Amen. So it gives you long life, maisha marefu. Na utasikia ati alilala hospitali, anaongezwa chumvi, anaongezwa maji, sijui sukari imeteremuka imepanda. Hizo vitu sitaki kusikia kwako. Aha. Tumikia Mungu atakupatia afya. Amen. Na maisha marefu. Amina. Hata ukikataa kusema mimi nimeachilia hiyo. Amen. Hakuna mshirika hapa tutakuja kuangalia kidungadunga masidana huko. Aha. Hiyo nayo tumekataa. Amen. Acha tukuje kuangalia tumefungwa na chuma hivi hautavunjika mfupa. Amen. In the name of Jesus. Amen. Kama unatumikia Mungu kwa hii madhabahu. Aha. Hiyo magonjo iende kwa wa Misri. Amen. Isiingie kwa wana wa Mungu. Aha. Sema haleluya. Haleluya. Number 4, it gives you excellence ama success. Amina. Inakupatia excellence. Success. Inakupatia ufanisi. Amen. Proverbs 16:3. Commit your ways unto the Lord and he will make your plans successful. Amen. Mukabidhi Bwana kazi zako naye atafanya mipango yako ifanikiwe. Kutoka leo ninakutangazia enda ufanikiwe. Amen. Nasema fanikiwa kwa jina la Yesu. Amina. Hallelujah. Amen. Mukabidhi Bwana, unamkabidhi aje? By covenant. Aha. I covenant with God ya kwamba nitamfanyia watu naye anipatie ufanisi. In Jesus name. Amen. Number 5, it gives defense and preservation. Aha. Inakupatia ulinzi na kuhifadhiwa. Actually huwa tunasema hivi, covenant is a divine preservative. Covenant is a divine preservative. Ukinunua nguo mpya macha mtumba ama ukinunua kiatu mpya peka samui ni abuti ni kile munu kata nguoni kama nguoni yake ndoka mdemboso makoni. Ukinunua nguo unakuta ka kitu kanaitangwa preservative. Ako nikakuzuia hii nguo isioze ama ikulwe na vitu hivi. Ya kupreserve. So agano uwe inaweka ulinzi na kuhifadhi. Amen. Such that hii kitu inaweza ikakaa miaka na izeeki. Amen. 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 Hiyo nguo unaona umevaa saa hii kama ni wewe ndio ulikuwa wa kwanza kununua. Uende ikawa kabla uinunue ilikuwa imekaa kwa soko miaka 10. Lakini kwa sababu ya preservative haikuharibika. Amen. So covenant is a divine preservative.
It preserves you. Amen. Unaona watu wote wanatumikia Mungu kwa agano. Uwezi wasikia na kisirani. Ati aligonjeka, ati sijui kulifanyika nini, ati alirogwa akarogeka. Hiyo ni nonsense kwa mtu aliye na covenant. Amina. Usiwi sema shetani hana nguvu kama hujui covenant. Usiwi sema wachawi hawaniwezi kama huko kwa covenant na Mungu. Watakuweza. Amen. Maana kile kitakutunza ni agano yako kwa Mungu. Amen. Inua mkono sema leo naingia kwa maagano na Mungu. Leo naingia kwa maagano. Na maisha yangu yatalindwa. Na maisha yangu yatalindwa. Na mali yangu italindwa. Na mali yangu italindwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Such that hata ukiingia kwa mtego, hata ukiingia kwa shetani mwenyewe, ana kitu ya kukuuliza. Amen. Covenant iliyo juu yako ina protect wewe. Maandiko inasema hivi kwa sababu ya huyu jamaa anaitwa Abraham. Alipoenda kwa inchi ya inaitwa hii inchi alienda. He went to another city. What do we call that land? Sio Gerar. Kuna inchi alienda na mfalme fulani akachukua mke wake. You know that story? Alipomchukua, Mungu akaja usiku akamwambia, wewe ni kama mtu ambaye amekufa, umechukua bibi ya nabii. Kile kilifanya Mungu akuje kutetea Abraham asikonywe bibi ni nini? Covenant. Covenant. Amen. Kuna mahali picha yako inatapelekwa hivi. Mungu alete kisirani kwa huyo muganga. Mpaka ulize huyu mtu mliletea hapa ni wa nini? Uliza yule muganga, mama aliambiwa aite Samuel kutoka kwa wafu. Alitoka hivi akapiga nuru akasema ayayayayaya, huyu mtu sitaki kumuona. Amen. Naombea watu kama 12 tena hapa. Agano ambao tunaingia na Mungu siku ya leo. Yes. Itakulinda na itakutetea. Amen. Ukisema fire kamata neema. Fire. In the name of Jesus. Number 6. They give us assured victory and restoration. Amen. Watu walio na agano huwa nakuwa na ushindi ambao ni wa kuaminika na urejesho wa kuaminika na kuonekana. Amen. Wana wa Israeli kwa sababu ya agano ambao waliingia na Mungu akitoka Misri. Walifika mahali vitu zikaishia kwa njia. Na kumbe vitu vyao zile ambazo wangejisaidia nazo zilikuwa zimefungiwa Jericho. Covenant ikareact. You need just to shout because ninyi wenyewe ni hapa walipopiga kelele ukaanguka wakachukua fedha. Wakivuka Kanaani walikuwa na vitu za kumwabudu Mungu. Amen. Maana covenant inaamrisha washinde kila vita wanapepana nayo. Amen. Na pia inaamrisha waregeshiwe kile kiliibiwa. Ninaombea watu ambao wameunganika na hii madhabahu. Yes. Kwa ibada ya agano siku ya leo. Uregeshiwe chochote kilikamatwa. Amen. Kule walikushinda utaenda kuwashinda. Ukisema amina, pokea hiyo neema. Amina. In the name of Jesus. Ati upoteze pesa jana. Hii mashini ilipatwa na tatizo. Na nikasema sababu mimi siichezangi kuicheza. This is an order. It's a covenant. Ndio maana nikipiga mahali lazima mbingu zifunge, maana sipigangi kwa sababu watu wanapiga. Mimi niko na agano na Mungu ya kwamba nikipiga hiyo waya hivi, Mungu tenda kile ambacho unaweza ukatenda. Is a covenant. Is a instrument of covenant. Ni kifaa cha agano. Kwa hivyo ilipoharibika nikasema hii lazima nitengeneze. So nikatoka hapa. Kachukua brother fulani tukaenda. Sikuwa najua kama hiyo kitu itanikula pesa hivi. Kwenda hivi kurudi 1000. Kaisha. Tukiwa kwa njia nikamwambia utajua mimi natumikianga Mungu na agano. Kabla nilale hiyo pesa itarudi na faida. Amen. Na ikatendeka hivyo. Amina. Exactly. Amen. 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 Sisi hatupotezangi. Ole wako unaonanga ukifanya kitu kwa Mungu unapoteza. Tulipita hiyo mtihani kitambo. Amen. Tukifanya moja anafanyanga mbili. Inua mkono sema agano. Agano. Ikanitetee leo. Ikanitetee leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namba ya mwisho. It gives us maximum accomplishment of our destinies. Amen. Maximum accomplishment of our destinies. Mtu aliye na agano huwa anafanyia Mungu kazi mpaka the last minute.
Yesu Kristo hata msalabani aliomba na miujiza ikatendeka. Maandiko inasema na dhayo wake uma kwetha na kibindu na siwa yekala na kwetha mtetemeko mpaka the last breath. Miujiza bado inatendeka. Amen. Mtu kama Elisha alipokufa, kwa sababu alikuwa anatumikia Mungu na agano, hata mahali alizikwa kwa cave ngungani, pesie kuikwa mundo miaka ya vitie ati na mabende ma mwana azosu adhayoka. Amen. Ndio unaotendaiwa na kindo changu thembosu no hata muoi. Yes, not I. Amen. Yaani utumikie Mungu mpaka hata ile siku unatoka duniani watu wanakombolewa. TB Joshua huyu nabii wa Nigeria. Mazishi yake wakati alikuwa anafanywa ibada, watu walikuwa wanafika hapo, mapepo inaanza kukamatwa, uliona wale mko na TV. Watu wanakombolewa na amekufa. Mimi nataka Mungu aina hiyo. Amen. Hiyo ndio neema nataka nitembee nayo. Amina. Wale wanatamani hiyo wapigie Yesu makofi wateremshe neema kama hiyo. Hallelujah. Amen. Amen. Agano unatembea na Mungu mpaka wewe mwenyewe ni system. Pasa Priscilla alikuwa anashuhudia jana hapa. Tulikanyanga kwake tukamwanga mafuta nikamwambia hata don't mind. I'm using the covenant ambao natumikia Mungu nayo. Nikamwambia hapa kumesimama gari ya rafiki yako, utasimama yako. Amen. Sasa jana ametuambia mtoto wake amenunua gari. Amina. Hallelujah. Kuna mtu akikanyanga kwako kama ako na agano na umkubali vile alivyo, itafanya kazi kwako. Amen. Natangazia watu ambao wanakujanga hii madhabahu, unapotoka kwa hii madhabahu leo, amen, mafuta hii madhabahu inaenda na wewe. Amen. Malaika hii madhabahu wanaenda na wewe. Hata hapo ulipo malaika wanashuka saa hii. Amen. Every impossibility, yes, is turning to be a possibility. Amen. In the name of Jesus. Aha. Kule kulikuwa na changamoto, aha, natangaza kutakuwa na kusherehekea. Amen. Kule kulikuwa na kushindwa, aha, natangaza kutakuwa na ushindi. Amen. Kule milango ilikuwa imefungwa, aha, natangaza inafunguka. Amen. Siupokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Napokea. Divine covenant ama agano nzuri ya Mungu uwe inaleta supernatural favor. Amen. Kibali kisicho cha kawaida. Amina. Ukifika mahali kipendeleo tu kinakuvamia. Maana sio wewe unaita vema. Aha. Ni covenant inaongea, ina demand. Covenant does not request, it demands. Amen. It places a demand. Aha. May covenant on this altar command supernatural favor upon your life in Jesus name. Amen. Nasema agano katika hii madhabahu, aha, iamurishe kibali na ukubalike kila mahali. Amen. Ukubalike na vitu mzuri, aha, ukubalike na watu wazuri, aha, ukubalike na manyumba, aha, ukubalike na pesa. Amen. Tukifika kwa pesa, unaona watu hataki kuinua mikono, aha, na sioni kama wako na pesa ya kutosha. Amen. Ukubalike na ndoa yenye amani, aha, ukubalike na mataifa ya nje, aha. Nasema hata ndege zikukubali. Amen. Ukisema amina, pokea hiyo pia. Amina. In the name of Jesus. And then finally, for now, not hiyo sio ya mwisho kabisa, lakini kwa leo, ukiwa na agano na Mungu, unatembeanga na kitu inaitangwa prophetic visitations. Amen. Kila mahali unatembea, prophetic visitation. Nilipokuwa nahubiri Nairobi the last minute, kidogo tu nitoke kwa madhabahu, jamaa akaingia akasema, I have a word, man of God. Eh? Me, I'm so and so, you prayed for me over the online service. And you prophesied to me. And you said that I'm going to travel internationally. Amen. After that prophecy, I'm coming to confirm that nimeenda China na nimerudi. Sasa naenda Egypt. Amen. And because of that prophecy, man of God, I want to pay an hotel for you. Aha. Akanipatia 3000 nikalala vizuri. Hallelujah. Prophetic connection, aha, brings prophetic collection. Amen. I prophesy to somebody in Jesus name. Prophesy. Ukiondoka kwa haya madhabahu, aha, neema ya unabii kutembelea. Amen. Na ikuletee watu wakupe mkate, aha, wakupatie maji, aha, wakulipie madeni. Yes. Ukipiga makofi kamata neema pia. Hallelujah. Ilifanyika kwa sababu ya nini? Covenant. Aha. Covenant. Nilimwangalesha akarudisha mkono.
Kuna watu watakubariki hii wiki. Amen. Na kuambia ukweli katika jina la Yesu. Aha. Kuna watu wataamulishwa na Mungu wa hii madhabahu. Aha. Wafanyike baraka kwa nyumba yako. Amen. Kwa watoto wako. Aha. Kwa biashara yako. Yes. Kwa huduma yako. Aha. Na kitu kilikuwa kinakusumbua. Oh yes. Hakita kusumbua tena. Amen. For thus says the Spirit of the living God. Aha. Hallelujah. Hallelujah. Effects of an evil covenant. Agano mbaya ikiwa kwako utajiwa namna gani? Kama kuna agano mbaya inakusumbua, ndio nikufundishe tumalizie. Amen. Number 1, kutakuwa na affliction. Amen. Na torment. Aha. Kutakuwa na kufinyiliwa na kuteswa. Number 2, kutakuwa na severe limitation in everything. Aha. Kutakuwa na kuwekewa mipaka, kila kitu unawekewa limitation. Number 3, kutakuwa na unbearable resistance in everything. Amen. Kutakuwa na kupingwa kwa kila kitu unajaribu kufanya. Kuna pingamizi, kuna pingi. Maana ile covenant iko inazuia mtu kwenda mbali. Na hizo vitu ndio nashughulikia siku ya leo. Amen. Number 4, kuna kuwa na sicknesses and diseases. Aha. Magonjwa na kisirani kisitopona. Mtu yote unanisikiza na kuna magonjwa imejifanya haiponi. Aha. Leo hii itajuana na damu ya Yesu. Amen. Itapona katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Number 5, covenant ikiwa mbaya ile inaongea kwako, kuna kuwa na madeni. Aha. Madeni yasiyo na mwisho. Madeni ya kupindukia, madeni inakaa ni kama ilizaliwa na wewe. Sema madeni mtaniachilia leo. Madeni mtaniachilia leo. Maandiko yanasema kitabu cha Wakolosai 2 verse 13 and 14. Alichukua hatia yetu na akaigogomelea msalabani na akalipa madeni yetu. Amen. Alichukua hatia zetu Yesu Kristo. Aha. Akaigogomelea msalabani na akalipa madeni yetu na ikafutwa. Madeni ya mtu inalipwa siku ya leo. Amen. Haya hiyo amina, sijui kama ina flow vizuri. Amina. Sema roho ya madeni. Roho ya madeni. Roho ya kukopa kopa. Roho ya kukopa. Roho ya kudaiwa. Roho ya kudaiwa. Utaniwaachilia leo. Utaniwaachilia leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. And then kuna kuanga pia na demonic terrifying dreams, ndoto mbaya, ndoto za kutisha. Uh-huh. Ukiwa na angano nzuri, ndoto mbaya zitafungiwa milango, hazitaingia kwako. Uh-huh. Number 6, unusual rejection. Rejection ni ile hali ya kukataliwa. Uh-huh. Unakataliwa, yani hata unashangaa, mbona mimi nabebwa hivyo? Unaenda Kisumu, unakataliwa na Wajaluo. Uh-huh. Unasema wacha niende kwa Wakikuyu. Wakikuyu wanakukataa, anasema wewe ni morogi, hata hutaki. Unarudi kwa Wakamba, wanakuambia wewe ni ngaku. Unakataliwa kila mahali. Ni covenant inaongea mahali. Sema roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Na roho ya kudharauliwa. Na roho ya kudharauliwa. Wewe ni shetani. Wewe ni shetani. Leo utaniwachilia. Wewe utaniwachilia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Number 7, kuna kuwa na kitu naitanga transgenerational bondages, transgenerational poverty, transgenerational limitation. Aha. Yani kunakuwa na vitu za kiukoo zinakuandama. Umaskini unakaa ni kama kwenu mnajulikananga na umaskini. Amen. Amen. Kuna vitu nataka ubadilishe hapa. Aha. Sema hapa. Hapa. Kuna vitu zingine ulisikia kwenu si zako. Ni zao. Uh-huh. Si zako. Pesi nduwe uye kwenu tisi yako ni sio. Amen. Pindua ba. Uh-huh. Amen. Amen. Pindua wapi? Uh-huh. Hata kama ulisikia ati kwetu kulikuwa kwa munganga, kuna sababu ulizaliwa hapo. Mungu alitaka uvunje hiyo madhabahu. Amen. Sasa wacha kusema wewe uendi mahali. Wewe ndi utaivunja. Uh-huh. Alimuambia Gideoni, enda kwa nyumba ya baba yako. Yes. Bomoa madhabahu alionayo baba yako. Uh-huh. Na unijengee madhabahu. Uh-huh. Umezaliwa kwa umaskini ndio uvunje umaskini. Oh yes. Umezaliwa kwa kuna laana ndio utoe hiyo laana. Uh-huh. Umezaliwa hapo watu hawasomi ndio wewe usome. Uh-huh. Nasema umezaliwa hapo watu hawaolewi ndio wewe uolewe. Aha. Sema inawezekana. Inawezekana. Mtu mmoja alienda pale Savo kutembea. Na ile gari. Na kuna mtu anaitangwa tour guide. Tour guide ni yule anaenda anakuambia hii ndio inaitangwa chita. Hii ndio inaitangwa buffalo, anakuelezea zile vitu ziko huko. Sasa wakitembea wakakuta kandovu, kandovu kandogo. Kamefungiwa kwa mti. Shingo hapa. Amen. Amen. Akapita kanza, haya, haka kamefungwa hapo. Tumekafunga hapo ndiyo kasi ende, kuna sababu. Akasonga songa hapo, wakakuta ndovu ingine kubwa.
kubwa sana inatoshana na mlima, imefungwa kwa muti, inatoshana na ile imefungwa kale kandongo. Sasa akamuuliza, wewe nyinyi mnatumianga akili, mnaweza funga ndovu kwa kamuti kanatoshana na ile mmefunga kamtoto aje? Kaambia, sasa wacha tukuelezee. Huyu ndovu unaona tumefunga kwa hii muti, akiwa mdogo tulimfunga kwa ako, na alipojaribu kung'oa akakataa, akajua sasa hii huwa haing'oki. Sasa akangrow na hiyo mind ya kwamba haiwezi ikatoka. Hata akiwa mzee anajua hii muti niling'oa ikakataa, anakaa hapo. Sasa wengine tumefungwa hivyo. Mawazo ya msichana atulisikia wasichana wakwenu wa mapanyangi, una grow nayo mpaka sasa hivi unabeba. Hiyo mawazo toa. Amen. Hiyo ilikuwa ya msichana, sasa wewe si msichana. Aha. Hiyo ilikuwa ya mvulana mdogo, wewe sasa si mvulana. Aha. Ukifanya shingo hivi yako kama dhaboka tangolewa. Amen. Hiyo Mungu alimwambia Esau. Aha. Utaishi kumtumikia ndugu yako. Amen. Lakini utakapochoka, aha, utavunja hiyo nira. Yes. Kuna watu leo tunavunja nira. Amen. Hata kama walitufunga tukiwa wadogo. Aha. Saa hii hatuko watoto. Aha. Paulo anasema hivi, oh, yes. Nilipokuwa mtoto, aha, niliongea kama mtoto. Amen. Nilifikiria kama mtoto. Aha. Lakini sasa mimi sio mtoto. Oh, yes. Nayaweza mambo yote. Yes. Ndani yake anetiae nguvu. Aha. Leo tunaweka agano ndani yetu. Oh, yes. Madhabahu ya shosho na nguka itasambaratika. Amen. Ningekuwa wewe ningesimama niseme fire. Fire. Siongezee fire ingine hapo. Fire. Sema akili yangu. Akili ya. Lazima ukubaliane na mimi. Lazima ukubaliane na mimi. Amen. Amen. Kaa chini, na hiyo ndio inaitangwa attitude. Aha. Ati kulisemwa. Walisema na wewe sema. Aha. Leo nataka tukikunywa damu ya Yesu mtu aseme. Amen. Hapa kwangu kutaingia manigiri. Hapa, yes, kwangu kutaingia masters. Yes. Hata mimi nitaruka na ndege. Aha. Hata mimi nitanunua magari. Yes. Nitakuwa nabadilisha manguo. Aha. Kila wiki navaa manguo mpya. Yes. Unaongea. Mm. Angalia mtu mwambie ongea. Ongea. Na ndio maana damu ya Yesu Kristo haifikirii mambo mema. Mm. Inasema mambo mema. Amen. Wacha mambo ya kufikiria sasa, sema. Aha. Kama damu ya Yesu inanena, hata wewe nena. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Angalia mtu mwambie agano ya siku ya leo. Agano ya siku ya leo. Inabadilisha maisha yangu kabisa. Inabadilisha maisha yangu kabisa. Amen. Amen. Na another sign of a demonic covenant katika maisha ya mtu, uh-huh, ni strange demonic worships. Uh-huh. Kuabudu sanamu. Wacha nikuambie, kuna watu wako hapa, kile kinatukula. Mm. Kile kinatukula saa hii. Mm. Ni mbuzi tulipelekea munganga. Amen. Na hatujawahi pelekea Mungu mbuzi. Aha. Hiyo ndio inatukula tu. Mm. Worship ya shetani. Mungu anasema ninachukia wanaoabudu sanamu. Amen. Na kwa sababu hicho kitendo nitalaani wao kizazi cha hadi kitatu hata cha nne. Mm. Ndio inaitwa transgenerational battles. Amen. Uko hapa na unajua mama yako, baba yako, babu walishikana wakapeleka ng'ombe ama wakachinja na uliona, na bado unashukuzana na ng'ombe zako hapo na hutaki kupatia Mungu. Mm. Hiyo covenant ndio inaongea. Amen. Because the higher deal owns the day. Uh-huh. Yule amepewa nyingi ndio huwa anaongea. Mm. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. How to eat a good covenant? Be born again. Amen. Okoka. Number 2. Be ready to serve God and him alone. Kuwa tayari kutumikia Mungu na umtumikie yeye peke yake. Hizi stories zingine, kuna mtu amekuja pale anachimba chimba, wachana nazo. Mm. Akikuja kwako achimbe, unaanza 1. Hata kama ulikuwa umefika grade 9 kwa Mungu, Mungu anakuambianga sasa lika na walao walo kile. Isioka. Ukambingi. Kaino selela. Teko wadi tuina. O selela. O selela. Muyai. Mabata. Kauno waka satani. Kauno waka satani direct. Umu kundileno wato fauti. Amen. O selela. Ano nuwa nambi. Anlie anzisha kasi njema ndani yetu. Mm. Ni muaminifu. Ataipeleka mpaka mwisho. Amen. Basi ukisikia kuna kwe, o selela. Aku ameanza. Aha. He is the Alpha
and Omega. Amen. Yesu na tayo. Ai mwe yosele la batwa ko wono mwe yosele ndane fo moyambia. Ila Yesu ameto likeba atukela neli. Wakati mawimbi linuka alislama akayambia we. Na wakaendelea na safari. Amen. Kama dikunu ka bunjezi ana siaka. Katungwene satani akasi ni wapi? Hallelujah. Hallelujah. So serve God and God alone. Don't double deal. Hata Yesu alisema hivi, hakuna mtu anaweza tumikia mabwana wangapi? Wawili. Na akasema kwa sababu hiyo atapenda mmoja na achukie mwingine. Amen. We sometimes uamini Mungu hapa afadhali ufanye kutoka tu. Uh-huh. Si ati najaribu hapa wacha hii Sunday nisikie pasa anasema nini, ile ingine niende kwa yule jamaa anapiga piga tu vitu hivi. We umechanganyikiwa tu. Amen. Na hiyo agano ndiyo imekukamata. Mungu ajitafutii mbanga points ako nazo. Ni sisi tujilete kwa Mungu. Uh-huh. Number 3, be sober and ready to enter into a covenant through sacrifice. Amen. Be sober. The word sober means when you are settled in your mind. Amen. Amen. Wakati akili yako inafanya kazi vizuri. Kuna watu wanafanyanga vitu kwa Mungu kwa sababu ya msisimuko. Amen. Amen. Nataka watu wakunipatia data bado wanangapi wanainua msisimuko lakini hafanyi. Be sober. Amen. Sawa. Sinilitana hapa last 2 weeks. Watu wa data bundles wakiwa wananipatia, nataka watu 15 hata wasinipatie wapatie nange kule. Nimebaki na mmoja tu ama wawili. Mmoja tu ndiye amebaki. Maana walifanya msisimuko hawakuwa na ni ya covenant, nilikuwa najaribu kuingiza kwa covenant ya kutumikia Mungu. Wakafanya ya kwanza, sasa pastor atufuatilie wakawacha. Maana hawakuwa sober. Kabla hujaingia kwa ngano na Mungu, jiite kama mkutano. Amen. Useme mimi ndio chairman ya hii mkutano. Mimi ndio secretary. Mimi ndio treasurer. Na mimi ndio trustee. Sawa. Na uambie trustee unikumbushe. Secretary andika minutes vizuri. Chairperson wewe ndio utakuwa na wewe treasurer uweke record vizuri. Na ni wewe tu unajiongelesha. Haleluya. Haleluya. Ukiona Ann William mwambie aseme amina. Amina. Ukiona Ann William mwambie aseme amina. Amina. Be sober. Uh-huh. Na kuna kitu huyu amenisomesha. Endelea hivi unaendelea. Unakumbuka tulienda kwake ile siku. Nilirudi nikifikiria hiyo kitu sana. Unaenda mbali. Amen. Hiyo hata si kuomba. Hiyo nimesema tu unaenda tu. Amen. Upendo usipendo shauri yao. Amen. Maana kuna vitu anafanya unaangalia unaona huyu ni mtu anafanya decision akiwa sober. Akili yake ikiwa hapo. Amen. Amen. Kuna watu wanaahidi Mungu vitu. Maana wako sober. Wacha ni unajua sasa nitaonekana aje. Hapa si kuonekana na sisi, ni kuonekana na Mungu. Amen. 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 Maana mimi nitakuona na utoke tu uende, lakini Mungu, macho ya Mungu yako kila mahali yakiangalia uovu na wema. Kwanza inaanzanga na uovu. Ikikuta uovu ndio mwingi, wema ni kadogo, anasema yote ni mbaya. Amen. Mtiani wanga hivi vina mnoko vita. Hata Yesu. Amen. Wanga hii akikia maswali ana. Na kwiki haya toa sia tano. Maswali hata tu wabetia wako ataeli. Abanga asioke glass chombe. Haiku zioke arudu tatu. Mweke au mtiani unge fresh. Amen. Admin umesikia hiyo? Eh? Kwa Mungu akikupatia mtiani wa maswali tano na ufanye upate mbili na ukosee tatu, huwa anasema hiyo class rudia yote. Hakuna revision at correction. Unafanyanga yote. Ndio anasema study to show yourself approved a workman who is not ashamed. Kikamba ya siatanga kwinenga newe mwene mutebye wa uyote chao utasonoka. So wethiani wasonoka tanga asioka ingi ukambie mutebye wa uya wambie ute kwe manzula. So wakati unatumikia Mungu na covenant, be sober. Amen. Number 4, challenge the evil covenants by prayer and fasting. Amen.
na si maombi tu, warfare prayers. Ndio maana Tuesday, Wednesday, Thursday tunaingia kwa maombi ya fujo. Na hapo ndio nilikuwa nataka nikupatie kazi ya hiyo maombi. Tuesday kutoka saa 12 mpaka saa 12. No eating. No breakfast, no lunch. Tukayo sapa. Unaweza kupika. Uwezi kufa. Hiyo inakuambia utakufa ni covenant ya shetani. Hautaki kufunga. Kutia kuya, yu akele ba yu kunywa chai kwa cha. No kuamuka akosa kalembe kanzu ka kuange mesu. Ubonete nina ananga itembe shonde ila shameni meko. Ina bendwa nya si no isu sio nina ananga. Za mwanza nukenuke nukariyo ya mubiyo. Eme ya balu mundani. Kunda kagungo kwa ile kana itatu. Kalembe kanzu kwende ya ingi. Ile inafanyanga mtu ashindwe nafasi ni kukaa tu hapo. Toka hata kuja huku ushinde huku kanisani. Osha kanisa, osha viti, hiyo ni Tuesday. Saa 11:45. Anza kutembea ukienda nyumbani ukinena na ndimi, kalaba kusha la kata. E papa, onaenda misuni ile na wanda waambie papa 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 papa. Kaini wiski, kaini wizo nene tena idiomo. Amen. Baba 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 masanda la masungu masanda la masungu masanda la masungu. Kwako wewe unaongea vitu zingine. Ukifika saa 12:05 kunywa chai kwanza alafu kule mbakoi. Wednesday the same. Mimi wakati wa fasting huwa nachukua kagari. Alafu natembea tu nikiendesha huko. Nasema niendesha pikipiki. Ingine hapo chini naendesha hiyo. Omba tu nikiomba. Nikirudi kwa nyumba masaa ya chakula nakula. Amen. Amen. Kama sina mahali naenda nakuja kukaa hapa kanisani. Nafunga milango yote. Natembea tu hapa. Nakusha nakata hapa. Sangine nakuja nalala kwa hii madhabahu. Nalala kabisa nasema afadhali nilale kwa madhabahu kuliko kukaa kule. Nikue kwa majaribu. Ninaongelesha mashetani, naongelesha. Hizi mashetani unaonanga tukingoa hapa. Tunaanzanga kuzishika Monday. Nikimaliza zile tumeshika hii wiki na ile nyingine ulishika ukaniletea hapa nitoe. Kesho tunaingia mwanga tena tunaanza kushika zingine. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. So challenge by prayer and fasting. Ingiza maombi ya vita. Kwa hivyo Tuesday, Wednesday, Thursday ni maombi. Kufunga na kuomba. Kama ni njoto itakuwa nyingi kunywa kama maji kidogo na usimalize lita, kunywa half liter. Amen. Amen. Tembea na kasova. Naomba omba ukisikia hapa kumekauka unakunywa kengine. Ukisikia maji inakukata, mimi na maji yake ugele kiundema ngo labo. Unashikilia kamuti unakaa chini. Hiyo kitu inapita, unaendelea. Amen. Amen. Unajua tulifasi na jamaa mwingine pale mlimani, akatetemeka mpaka ikabidi tumtafutie maziwa. Au mimi tuweke mbinu nalite pa kule mwana ene kia kiimani. Tui wanaitwa Themba. Tukakamata kumwambia kunywa maziwa. Hata kuna ingine tulifanya fasi nyapa ikatushangaza sana. Mama alikunywa maziwa ya mtoto. Hapa. Kuna watu hawajalizo. Lakini jifundishe. Jifundishe ndio utoke kwa vitu zingine. Amen. Kwa hiyo maombi utaombea kanisa, utaombea watumishi wa Mungu, utanifungulia. Kwanza gari mutaifungulia hapa. Hii wiki ni kuifungua. Amen. Najua tukitoka hii wiki hiyo ingine ni kununua. Amen. Uingie huko useme nyinyi mlikataa na ingari. Lete hii gari haraka in the name of Jesus. Achilia na unawapiga mateke. Unaingia unafungulishia wazee magari na maprado na mashamba. Wamama hivyo unaingia huko. Hii wiki ombea watu kama 20 peke yako. Amen. Chukua watu 20 hapa waombee na majina. Baba naombea Margaret Philip katika jina la Yesu. Kila mashetani namsumbua inaitoa covenant zote ziliwekwa kwake. Nafungua hata Benja, nafungua Nicholas. Sio kuna mtoto anaitwa Nicholas. Nafungua naingia kwa familia ya huyu Sister Waroda. Sister Waroda. Kwa Sister anaitwa Waroda. Ilikuwa na Roda jana mahali. Angel amekuwa mkubwa hivi. Hata nimeona amesongwa nywele zimeanguka mpaka huko. Angel aliombewa hapa, mama yake aliombewa hapa na apostle akiwa na 10 years kwa ndoa ana mtoto. Hiyo mwaka mwingine akapata mtoto na akaitwa Angel. Amina. Hii madhabahu iko na covenant ya fruitfulness. Amen. Multiplication. Amen. Namba ya 5. Partake Holy Communion service na ndio nakufanyia siku ya leo. Aha. Pokea ibada ya meza ya Bwana.
ndio kama kuna damu zilimwagwa, vitu zilinenwa huko, damu ya Yesu Kristo ianze kunena saa hiyo hiyo na inyamazishe hizo zingine. Namba ya mwisho, be willing to be prayed for and directed by a servant of God into a new life. Amen. Kuwa tayari kuombewa na mtumishi wa Mungu na kuelekeze kwa maisha mapya. Amen. Kuwa tayari tu. Amen. Amen. Kila siku ukienda kanisani, endanga ukiwa tayari kufundishwa chambo jipya. Endanga ukiwa tayari kuonyeshwa njia. Ukienda ukiwa unajua, basi hautaonyeshwa njia. So kila siku endanga ukiwa na moyo umefunguka kuonyeshwa njia mpya, kuonyeshwa mwelekeo mpya. Amen. Na kwa hiyo utaona Mungu atakusaidia. Amen. Sasa nikiwa nimefika hapo, si tumeruhusiwa sasa kuomba. Amen. Amen. Nani yako tayari tu? Mimi. Damu ya Yesu iliyomwagika inanena mambo mema. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Oh, damu ya Yesu pale msalabani inaweza mambo yote.